tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tutafute namna ya kushusha gharama ya unga. Wakati tulikuwa tunafanya campaign hapa, unga ilikuwa 240, 230. Si namna hiyo. Na niliwaambia njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kusaidia wakulima. Tukateremusha bei ya mbolea kutoka 1,700, saa hii ni 2,500. Wakulima wameenda shambani, wametuzalishia chakula. Sasa tumeanza kuona bei ya chakula inateremuka. Nimepanga tena mwaka huu, tumeongeza ile msaada tutapatia wakulima. Tutafanya maradufu. Ndio wakulima wazidi na kutuzalishia chakula. Tumeweka pesa ingine katika mambo ya irrigation. Tumeweka pesa ingine kusupport wakulima katika kununua mbegu, kununua mbolea. Because njia ya kuondoa matatizo ya njaa Kenya ni kuhakikisha ya kwamba tunadhidisha kilimo. Na ndio niliwaambia ndugu zetu wa upinzani, hakuna haja ya kuweka sufuria kwa kichwa. Hata ukiweka sufuria kwa kitu ya miaka ngapi, bei ya unga iwezi kuteremuka, mpaka tuende shambani, tuzalishe. Ni kweli ya maziko hili? Hiyo ndio mpango ambayo tutakuwa nayo, tukipeleka taifa la Kenya mbele.